Aboda Soundbar. Ni soundbar ya kisasa zaidi yenye kukupa radha muziki mzuri na mdundo uliotulia. Soundbar hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili, sehemu ya bass speaker na sehemu ya bass speaker. Ina kioo cha kukuonyesha wakati ukifanya kazi. Ina remote yenye kufanya kazi hata ukiwa kwa mbali. Ina ports za USB, SD card, HARC, pamoja na ports za input na output. Una uwezo kuunganisha na Bluetooth, television, pingamuzi na vifaa vingine vingi. Aboda Soundbar, enjoy music to the full.